5. Also, as we are talking about, I told you last time, the first thing when we talk about offering, we mean offering, it is what you offer. Offering means what you offer. Exodus chapter number 35. It starts scripture. Please, can all of us read with a lot of noise if you are there? Can all of us read it? One, two, let's go. Number one, I want you to mark those words. These are the words that the Lord has commanded. The Lord has done what? It is not man who has commanded those words. It's the Lord has done what? They are words of men and the words of the Lord. And the Bible says, whose report shall we believe? Number one, we have the report of the Lord, which we believe 101%. One of the things that the enemy doesn't want us, all of us to know, all of us to understand, ni kwamba, what is of God and what is of man? There is a contention that everybody is talking about everywhere, now to nongea kila mahali, kuhusu the originality of the tithe. Mtu akasema kwamba, tithe is an old laws of Moses that are not supposed to be observed. But the one this person did not know, even before Moses came in place, before Moses was born, before Moses himself came in place, already a tithe was in place. Now, let's go to the next verse. This is the word of the Lord has commanded. Let's go to the next verse. Number two, let's continue reading. The seventh day shall be what? Now forget about the Sabbath. Let us not talk about the SDA. We are talking about the Sabbath. We are not talking about the Sabbath. We are talking about the day that the Lord has commanded that all of us, we should take a break. You should take what? And this break we're taking, we are reflecting on the greatness and the goodness of the Lord that what he has done to us. Before we go down, after we finish to the end of Genesis chapter 1, that one, then we go. Let's read the whole of it and then we go to the next verse. Whoever shall do that work on the Sabbath day. The Sabbath what? Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kwetu nilikuwa naona mtu akifa, even a neighbor akifa. Akifa hivi, watu awalimi wakati mtu amezikwa. Si kweli? Mtu akifa, watu the following day kama amewekwa kwa kaburi, watu awalimi. Mzendubi wewe ndio mzee kidogo. Unaweza eleza nini maana yake nini? Kwa nini watu awalimi? People don't. Especially even the same family. Watu waende shambani, mtu amezikwa leo, people cannot go to shamba the next day. Morning period. They have morning. We want to figure out what Kiambua and the Kulima are the Fukua with them. Okay, that's it. Whoever shall do that one shall be put to death. Now let's go to the next verse. Those are instructions. Up and do as they were Kuwerev son and our funny. When I go to Makachakula Barib. Usijaribu kuasha moto kuchemusha chakula. Hot pots na haziku kueko. Watu walikuwa na kulaje ndubi? How are you eating that time? Na they were no hot pots. Na hukua na umwa tumbo. Now let's go to the next verse. What does it say? I want you to mark those words. These are the things and the words that the Lord has commanded. So they are words that God himself commands. As we said the last time, God has himself commanded. And what does he command? Let's go now to the next verse, number 5. What does he say?
whoever is on the willing mwenye aliye yani Kiswahili Kiswahili tutatafuta software ya Kiswahili tuweka hapa. Inasemaje Kiswahili Edward? Wewe ndio unasoma Kiswahili kama msanifu wa Kiswahili. Aliye na moyo si mkunjufu ama moyo muasi ama nini? Because offering also are not taken from tainted, darkened, black. Ngine nimebaki gani? Stingy people. It says, whoever is willing. Whoever is what? What does it say? Let's last verse. Does it matter? Let him be what? I'm so busy. You are reading very carelessly because it may mention offering. When it mentions offering, you read very carelessly. But when it means something else, you read loudly. Please, can we read it as if we mean it? Even if you don't believe in it, can you read it? One, two, let's go. Si mafia ngombe gold silver us yani maniko inasema. Now let's go back. There are levels. Any time that God wanted to raise a man to a certain degree of his level, number one, he did not test. He gives an opportunity for a man. He gives an opportunity for a man. Number one, he tests you by offering. By what? Offering means offer. It means offer. You are offering. And let me tell you the truth. The world we are living today, it is led by men who have offered great sacrifices. The businesses that are happening today, biashara zinazofanyika leo, they are controlled by men and women who have even offered even their own children for prosperity. People, they have sacrificed their children. They have sacrificed, yani they have done great sacrifices. And let me tell you, hii dunia tunaishi ya kawaida hii ambayo tunakaa leo. Ni dunia ambayo iko na mashindano mengi kiwango ya kwamba hakuna mwenye anataka kuwa nyuma ya mwingine. Maana sio sana. Hakuna mwenye ana nafasi kabisa. Na pia dunia tunayoishi inaongozwa na principles. Am I right? This world is led by principles, not by assumptions. This world is not led by tactics. This world is not by, it's led by principles. Every principle matter. Bana sio sana. Kila kanuni inajalisha. Hakuna kanuni chini ya jua ambaye Mungu aliipeana. Sometimes I wonder, I was reading a story of Bill Gates. Bill Gates is a Jew. I didn't know. Kumbe is a Jew. And this guy gives 10% of his earnings to Israel. And I was wondering why Israel is so rich. Kumbe Bill Gates ametawara, yani ametawara dunia hii kwa upande wa mapesa, yani vile alivyo tajiri. Nikashangaa kwa nini Bill Gates anaweza kuwa na pesa mingi hivyo, kumbe na yeye anaheshimu kitu kinaitwanga principle of offering. Offering is the first assignment that God did in Genesis chapter number 4. Bana sio sana. Chapter 4, Genesis verse number 3 up to 4, the first thing that God did was an offering. And then it, because all of us honestly, we are tired with poverty in Africa. Bana sio sana. And let us not have an assumption ya kwamba when we talk an offering, we are targeting, we are enriching people. Because ukianada shule economics, I was reading another story about Chris Kirubi. Anasema pesa yake yeye aendagi holiday, anaenda very cheap, yani sio cheap, aendagi holiday. Anasema he doesn't spend what he has not worked for it. Bana sio sana. But the guy is rich. The man is rich. Akona pesa mingi sana kiwango ya kwamba kila saa anatena anajifundishaga. Wanasema 2 hours anatumiega anacheza chess. Kumbe hiyo chess inafunguaga kichwa ya akili, yani inakufanya ufikirie, you think too much on how you can make money, how you can expand your business. Now, God himself was insisting. God had the insistence in himself. Akasema ya kwamba offering, number one, he told Moses,
Let everybody, tell them, let them hear. But those ones who shall hear, they shall do it. Now, we said, level number one of offering that we did last time, we said, it was a tithe. Write it down. Say tithe. Please talk to me. Say my tithe. And a tithe, utaniuliza kwa nini pastor umerudia hiki tu mara nyingi. It is one thing that I want every one of us that we get tied to the promises of God. Bana Swesan. Siwezi nikatembea kwa banka hapa. Kuna banka wanapendaga sana kuniandikia ujumbe na mimi sina pesa kwao. Wanapenda kuniandikia ujumbe sana. Now it's a weekend. Fantastic. And they make sure they write me two messages on Friday. Arafu wananiandikia Friday na wananiandikia Saturday morning. Wasema now the weekend is here. You want to relax and enjoy. Mkopo by SMS. Yani, dial *344# just you can copper up to 100,000 just for a weekend. So mimi ni copper 100,000 for a weekend. Mimi niende kukula 100,000 for a weekend. Bwana sio sana. Kwa nini wasiniambie ni kopesha bandi? Kama naenda kufanya biashara and then niwarudishie weekend. Unanielewa? So they want to involve me, and because I'm part of them, when you involve, when you ambia mimi ni kopesa pesa, niene. But why? Awawezi kukutumia yu ujumbe kwa sababu you are not a member of that bank. Sinikweli? Wanaeza suweza? They cannot send you that message because you are not a member of that bank. If you are a member of that bank, they will send you that message. But if you are not a member, sinikweli? If you are not a member, they will not send you. Now, a tithe makes you a connector between you and divinity. You have a connection between earth and heaven. God does not require much from us, but God requires faithfulness from us. When you are faithful, Proverbs 28:20, the Bible says, a faithful man shall abound in blessing. Number one, God wants to test us. Kwa mfano, kama KRA my brother wanakupea option, wewe ndio unajipelekea pesa direct kwa KRA. Sema ukweli na mimi na wewe na mwingine. Tungepeleka pesa willingly kwa KRA. Eh? Upewe mshahara yako gross yote ili unafanyia kazi ndubi, vile ulikuwa unafanya kazi kwa land. Upewe pesa yote alafu uambie sasa hiyo pesa uteremko pelekea KRA. Part of it. How much money, even by the time you retired today, ungekuwa umeoa KRA? Si ungekuwa unafuatwa? Mara ngapi mnafuatwa Steve, mnafuatwa na High Education Loan Board? Na mnajua you are supposed to pay all of the students who went to university. Mnaambiwa, mnapewa your advance loan. Mkimaliza university, mnaambiwa pay that loan. Wale ambao wameachiliwa na serikali, angalau wao wanakanjwa direct, si ndio? Lakini wale mko private sector, how many times mnafuatwaga? Unangoja wakati wa very big crisis, wakati unataka na maybe ni interview fulani ama ni kazi fulani ya serikali unapewa, alafu unaambiwa okay, basi kabla hujatokea tuletee clearance form ya High Education Loan Board, tuletee ya compliance certificate ya KRA, tuletee ringe ile ambayo inahusika kulipa pesa, ndio wakufikiria. Yani wanakuletea zote. So you run, you borrow money, you pay by force, by fire, so that at least your record can be a bit clean. Am I right? And they come and go on. I was telling another person, ukikosa kulipa tithe, wewe Mungu atakuchoma mara kama mbili. Kwa sababu gani? If you can chase all the money from human beings, na mtu akifuatwa na KRA anahangaika. Kuna jamaa sasa hivi Nairobi aliniambia anafuatwa na KRA na wanataka 200 million from him. 200 million. I don't know how they've made a calculation. They want 200 million. So you have to go and borrow from another source, pay them so that you can be able to survive in Kenya. Now, a tithe, number one, it makes you more faithful, connected to God. Bana siwe sana. God tests us through tithe. Can you read this? What does it say? Proverbs 28:20. What does it say? Number one, read it loudly. One, two, let's go.
Ebweka New Living Bible Moses. Hii nasema anayeharakisha anafanya nini? You swallow everything. Mungu ameweka vitu vitatu katika maisha yetu. Mungu ametuwekea pesa zetu. Bwana asiwe sana. God has given our money. God has given us money ambayo tuko nayo sisi ndio tuko in control. Ametupatia sawa wafanyikazi wetu. Mungu ametupatia zake yeye. Sisi ndio tuna handle. Mungu ametupatia pia za wajane, mayatima na maskini na wageni. Wale wasiopita barabarani. God has given us all. And that's why people can collect what does not belong to them. And they swallow all of them at once. Do you know that? They swallow it. What does the Bible says? Inasemaje? A trust what? This is sweet, eh? Read it, please, with a lot of noise, if you can. One, two, let's go. How many people have entered in quick, get quick, rich quick, I'm a quick business, get rich quick. Hata kuna mmoja niliona kwa mtandao anasema kwamba make a million in a week without sweat, without spending a lot of time in work. Now if I can make a million in a week in Zendubi in 4 weeks time, how much money will I be worthy? 4 million. Do you need me anywhere around somebody's office? Even the government. Now, this is it. The Bible says a trustworthy person will get rich. A rich reward. But a person who wants to be quick, the other one called is unfaithful. Anytime that you are tested by faithfulness, God tests you as by faithfulness. And we hate it with passion. Anything that wants to make us better, want to take us to another level, the enemy and atuonesha kwamba it is so bad. Very bad. Very bad. Anything that God wants, because a tithe, for example, is one of the most dangerous things that people always hate it. But it has a super control grace ya God. Unakuwa attached na Mungu. Bwana asifiwe sana. Una aibu, ukisimama mbele za Mungu, mwambie Mungu, mimi nataka unibariki. Hata kama you have not seen tangible things. Sicknesses and disease, they shall be taken away from your ministry. Number one, when you serve God. Proverbs chapter number 3, verse number 9. What does the Bible say? Proverbs chapter 3, verse number 9. One, anytime that you want to honor God, you want to go to another level to honor God, you must. Number one, what does the Bible say? One, let's, can you read loudly? One, let's go. Number one, the Bible says honor. And I told you the other time, the word honor, which we're going to the second service to talk about levels of honor. Anytime you hear the word honor, you submit. Honor means submission. Means what? I said means what? Submission does not necessarily mean ya kwamba you respect that person. But because of the virtue of his authority that God has given him, you must honor. What does he say? Honor, you know, have you ever seen a short policeman more than I? Nikaona maskari wafupi sana. Wananiliyo mkono hivi. Tena unajua. Grace bwana siwe. Wanatoshana na msana wangu hapa. Grace. Nikauliza na hii nchi. Mbona wanapenda maskari? Yani Kenya ndio wanaubagusi. Wanataka maskari watu warefu. Okay. Kwa hivyo Kenya ndio wanadharau watu. Because you cannot expect. Now, pamoja awe mfupi, awe mnono, awe mkonde, kitu cha kwanza lazima umheshimu vile alivyo. Vile nini? Uwezi heshimu mtu kwa sababu vile anavyoitwa. Unamheshimu kulingana na ofisi yake. Maandiko yanasema ya kwamba honor the Lord with your possession. Number one, anything that tangible you have
by earthly. Ile kitu uko nayo, shamba iko ni vitu earthly. Pesa, gari, kila kitu ulicho nacho, number one ni zako. Ni nini? Mungu amesiweka kwa mikono yako. Lakini katika mikono yako pia ameiweka uelewe na ufahamu na ujue, utambue ya kwamba any possession that I have belongs to God. Belongs to what? So a tribe, number one, you must understand it belongs to God. Belongs to what? I said it belongs to what? To God. There's a big debate that, oh, tithe, it's an Old Testament thing that it doesn't work. But let me tell you that the old as the Old Testament was, before Moses was in place, before Moses came to be in place, a tithe was already there. Baba Abraham, he who came and made Melchizedek a priest of God, Bwana Jesus, he gave him a tithe. So a tithe is not an Old Testament law, Bwana Jesus. It is as old as creation. A tithe is as old as creation. It was before Moses was there. So if the laws of Moses was rendered useless, even the time Jesus came, but the tithe was not a man. That's why Genesis 4:4, start verse number 3. The Bible says, the first people on the planet earth, that's Cain and Abel. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa kwanza dunia hii ya Mungu, Cain and Abel, waliozaliwa na Adam and Eve. Maandiko inasema hawa walipewa an opportunity. Read out this one. What does it say? What does the Bible say? Is it? They brought what? Which is, it is in Genesis chapter number 4. After the creation, the next thing was an offering. Was what? Was an offering. But before then, even after Adam and Eve fall, the Bible says God was there. He was there. He was there. He came. And number one, the Bible says he killed an animal. Akaua mnyama, akawafunika, ili awaondoe katika aibu. So, offering is as old as the Bible. Old as what? I say it's as old as what? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema kwamba I take my offering, I take my tithes na pega my yatima. Please, that provision is there. The Bible called them alms. Alms in the Jewish Kiswahili. Wale mnajua Kiswahili? Naitwaje alms? Arms, generosity, yani, ile Biblia inasema kwamba the man who was at the beautiful gate, he was looking and guessing at John and Peter and said he was expecting arms. The guy was very clever. Anajua, watu wanakuja kanisani, wanajua maana ya arms. That guy was a con man, I think. He was not a genuine guy. Was he an honest man? Kwa nini anakaa karibu na church? Kwanini, those are the con men. Kwanini akai karibu na church? Maana najua hao wajana pastor aliwaambia juu ya arms. Arms are given to people who are watu wako na mashida kwa societies. Jamaa akakuja anajieka karibu na gate ya church na aingii kanisani. Okay, was a crook, I think. He was not a genuine guy. Maandiko nasema Peter njoni wakamwangalia akamwambia brother. And the Bible is very clear. The man guessed at them seriously. Akamwambia brothers, walipokaribia Biblia inasema akawaangalia kwa bidii. Biblia inasema kwa bidii. Yaani mnadhani kunipita na niko hapa? Wajinga hii. Have you ever seen some beggars in Nairobi who abuse people? You give them 20 shillings and akwambia kasia hii. Hii ndio unanipatia. Dana anaweka kwa mfuko huo. Bado mwambie zinirudishie. Anasema, Have you met some very professional beggars in Nairobi? Nakuru mimi sijaona sana. Nakuru mimi is a very civilized city. Mtu amebeba mtoto upande hii, mtoto anajua. Kwanza pale karibu Pan African Insurance. Hiyo area ya Kenyatta Avenue. Kuna mama wanakuwa hapo permanently na watoto, permanently watoto wako. Ujitana wanakuita uncle. Paka unaulize, unaweza ona kama ni relative yako. You have to run them.
Even if you, they know how to cross the road with you very quickly. So until you do something so that you can be able to shed them off your life. Because that is what you and the uncle from the village, you have abandoned them in the city. So you have to give them something at least to acquire. So what do you do? Hata kuna mwingine hapa aliwahi nituzi hapa kwa nini inaitwaje hapa? Hapa taskis hapa nje. Mtoto ndio huyu. Mtoto wako sasa tao ni mzima watu waone mimi ndio nimeacha pesa. Ikasema hapa wacha ni wacha nivuke haraka ningie ndani ya supermarket. That's only on safe place. So if anybody was around there, akasema Lawrence has abandoned some. He has a woman, he has impregnated in the city. So and those women are very careless. Kazema angekuwa giza. Muulize mama aenda osha watu nguo. Watoto mtoto wa kule. Kuja kutembeza watoto town. Bwana asiwe sana. Now. Tithe. Tell your neighbor tithe. Ties you. Sema it ties you. With the promises. Please talk to them. Talk to your neighbor. Mwambie neighbor. A tithe. Ties you. With the promises of God. When the Bible says that let the poor say, I am rich. We take possession. Please, you cannot say you can possess anything that God has not given you. Now, another level of offering, because I want to go very quickly. Here is another level of offering. Number two is first fruit. Tell your neighbor, first fruit. Please talk to him and say, first fruit. First fruit does not belong to you. First fruit belongs to God. Exodus 22:29. What did the Bible say? First fruit. First fruit. What is? Let me explain what is a first fruit in the first place. Somebody asked me a question sometimes back. Akaniambia, what does it mean about the first fruit? Kambia, when you have given, God has given you your salary or your business or your first profit, the whole of it now. Because the profit you give 10%. But the fact of it, number one, you take that. No, you don't take 10%. You keep the whole of it. Give it. It's very ridiculous. And that's why every time the enemy will always tell us that you have so many problems than what God has. What has you said? Nandiyo shetana kingia ndani. First fruit ni kitu moja ambayo adui anajua ukifanya kwa waminifu. Na hiyo ni painful. You have already triggered the spiritual realm and God will react. Can you read it, please? Ready, read it loudly. Number one, let's go. How many have given God their first sons? Nobody. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says your first fruit. Your first what? I say your what? Your first fruit. Your first fruit. Tell your neighbor, first fruit. Mambie mwenzako, mambie first fruit. Mambie first fruit. Maandiko inasema don't delay. Don't what? Umeandikwa kazi leo hivi my brother, umepewa kazi kubwa leo Kenya mzima hivi. Umepewa a job. You know it's very tempting. Your first salary tuseme is $500,000 na umebe umekopesha madeni imeenda mpaka 660. Now, the first of all that salary, you don't touch even one. Don't touch. It is biblical. It is the word of God. You don't touch it first. Because number one, you tell God that you are number one in my life. Number one in what? Wale wote mko hapa na watoto wadogo, what? Wale tumekuwa. Shikana mtu hapa amelea mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale kila mtu akawa amelea mtoto. Unaonaga ukipea mtoto mdogo sweet. How many have given their kid a sweet na ukimuomba kama mchezo tu? Mtoto anauma, anachukua sweet ya ndani, anakupatia. Nani mtoto wake ameifanya hivyo? Maana wangu mimi ameifanya hivyo. Si mara moja mara mbili. Mtoto wake ameifanya hivyo. Anauma sweet. Akiwa mtoto mdogo sana, very young, innocently green, completely atajui chochote, ako kama ajui. Anauma sweet ya ndani, anachukua ya ndani anakupatia. Si ni kweli?
Aye. Na ukiona mtoto wako ni mchoyo sana, ukimuitija kitu, anakamu kadi hadi, na wedi umempatia, ujue hiyo roho haijatoka mbali, iko na wewe. Ukitaka kujua, anytime that you want to know exactly how you behave, ama your child behaves. Number one, look at yourself. Ukiona faith mtoto wako ni mchoyo, hata kwa vitu, bako unampiga, ndia peane kwa watoto wengine. I say, huyo mtoto ni ujumbe akonayo kwa ajili yako. Anasema, mom, you are very stingy. What can I do that you don't know what I'm doing? I am doing what exactly you are doing. The Bible says, first fruit, you give it to God. You give it to what? I said, you give it to what? You give it, and you are firstborn. So later, it is when you come to redeem your firstborn from the altar. But I said, firstborns are dangerous people that you cannot own them, because if you own them, God comes in. In Israel, say to Nonga, kila firstborn anakuaga uko Israel, huwa anapelekwaga jeshi, awe mtoto wa kiume au wa kike, wanapelekwaga jeshi wote. That's why Nonga siku ile bomb blast Nairobi ama ile gorofa ilianguka, if you saw some those small girls, wale wa jeshi walikuja wa nini, the Israel walikuja kwa rescue mission, walikuja kuokoa from the debris. Young girls, military wajesh. Every family produces, provides an army in Israel, and a firstborn particularly. You give after some time. That's why you provision you could resign after some times you have served in a military. You resign because you have served your purpose. That means you have served in the altar. Every firstborn belongs to God. Belongs to what? That's why Mungu alipoona Waisraeli wamekuwa wajeuri zaidi, akachukua kabila mzima ya Walevi, wana Walevi. Akasema kwamba hii nimechukua ndio ikue makuhani katika nyumba yangu. Maana kama angefanya hivyo, makuhani bado wangemsumbua. Alikuwa anajaribu kuwasaidia. But people don't like it. Sema fast food. Ezekiel 44 verse number 30. Please read that very quickly, then we finish. Ezekiel 44. Ezekiel 44. Can you read it loudly? Let's go. In other words, the Bible says, if you want a blessing to rest in your house. In other words, not that the blessing will not come. It will come. But one of the most disgracing moments is when the blessing comes and flies every moment. Mtu unapata kitu inaruka. Unapata kitu inaruka. Ukipata kitu kikaa mpaka wakati watu wamekusifia, amefika mahali fulani, kina bambaruka, kina chamburuka, kina kwenda, kina ruka, kina undoka. Na maandiko inasema, that is how, hakuna kitu tempting kama uambiwe kitu kinaitwa first fruit. And I want to tell you the truth. When we were starting this church, my wife is there as a witness. Wakati tulikuwa tunaanza kanisa hili kabisa ukweli, Edward, the money we had, yes, I can't mention it. We put it in an offering. Mimi na mke wangu wakati tulienda Nairobi, tukaenda kuambia mtumishi wa Mungu, sema aje, tunataka kwanza huduma, hatujui mahali kiwanja ya kanisa iko, hatujui mahali vitu za kanisa iko. Kwa sababu mama tulikuwa wawili hivi, nikamwambia, this is the biggest challenge that we have until God mwenyewe aje atushikie kiwanja ya kanisa. Sisi hatuwezi. Maana ukweli, wakati tulikuwa tunafanya, tunanunua hivi vitu, tuliponunua hizi vitu, they were this screen na hivi vyombo, we didn't even have a place. Ilienda ikakaa pale memes, ikakaa for 6 months. Atujui mahali kanisa iko, atujui mahali kiwanja kanisa iko, atujui where we want to put. Because every place tulikuwa tunaulizia, unakuta that place is very expensive. Unauliza mahali, unakuta ni bei kali sana. Uwezi afford. Now, I told my wife, kambia, this is number one, a risk mission that we are doing. But let us go and give a first fruit for this church. First offering. Let me tell you this, second, the other story is a funny one, but you'll like it.
Tulipokuwa pia tunaanza hapa historia hapa ni mresha. Tulikuja mara kwanza mimi King na mama tukakuja tukasema tunataka kufanya wakati mahali tumetoka kanisa sasa hatuna mahali pa kuabudu so we could not stay in the house. Tukakuja tulipokuja siku moja sasa tunakuja tukapata jamaa mmoja kwa hapa Deno namjua mzee mmoja anaitwa Kafupi. Jina lake kamili ni gani Dennis? Ule Kafupi. Tukakuja tukatoka kwa nyumba tukakuja tukasema King alikuwa anasema twende church yetu kama najua siku moja tukawa tunapita na matatu akaniambia pale penye the place wametengeneza club nikamwambia hiyo kanyumba kalikuwa hapa nikamwambia hiyo ndio kanisa yetu na yeye akaamini sasa ni mtoto ni akaamini akasema Sunday ilipofika akasema twende church ya mtu twende church yetu na unajua nikamwambia mama na King tukakuja kabisa we came tukiwa watatu I had the anointing oil. And then we had an offering. Mimi na yeye na mtoto tulikuwa na sadaka. Tukakuja tukafika pale kwa hiyo kanyumba. Tukakuja hapo tukakaa. Tukafika kama saa 3 hivi saa 4 tukakaa. We stayed there for 2 hours mpaka saa 6. Tulipomaliza hapo saa 6 nikamwambia sasa tuombe, tukamaliza tukaomba. Tulikuwa tunasoma Bible tunaomba. Tukachukua hiyo offering tumechukua huyo Kafupi. Maana he was available man. Then we took. Tukampa sadaka. Tukambia Mungu we have started our service. Even this name we have written here in this. We coined that same particular day. Ndio koda kaniambia kwamba. I shall put you in the highway of holiness. And in the highway it is where my throne. My altar shall be established. Without knowing ya kwamba tutapata mahali pa kuabudia. Tukapatia huyo, alafu nikamuulizia swali. I asked that brother, nikamuuliza, wewe, enda mahali watoto wako. Wacha kuingia hapa.